says, but he has just been declared winner. Perhaps if we could get a few statements from the people of his local area on the expectations of Mheshimiwa Kibani. Huyu ni kijana wetu, tulimkampenia na tumefurahi sana amepata hii kiti. Tunatumai ya kwamba atakuja na asaidie watu wake. Ni hayo tu, sina maoni mengine. Sina maoni. Well, back to your studio. The people have spoken. Mheshimiwa Kibali has been. Sir. Yes. Yes. You may. Mwanaume. Yes. Ah, umenifresha shika hii. Ah, umenifresha, eh? Umenifresha sana. Yaani umeshinda. Ah, umenifresha. Anyway. You said, so the swearing in is the day after tomorrow. Yes, yes. Nini? Ndege yenye tunaenda nayo, it's leaving in the next 2 hours. Ndege? Ndege, that is. Ndege? Ndege, mwana ndege? Kubwa. Kubwa. Undo sasa niliza, ya? Undo sasa nililete. Nimeamini. I don't need it, eh? Wewe, umesikia hiyo? Umesikia. God has favored us. He truly has. God has favored. My son, God has placed you. He has given you an opportunity to lead. Sir. Yes. So lead. Serve these people. Wamekuchagua, you serve them. Umesikia? Remember that you now represent the people of Shimalabandu. Sir. Yes. Umesikia hiyo? And when you go to the city, don't forget these people. Don't forget them. Usikue kama hizi kasia zingine zina sawasawa kila mtu uko. Never ever forget your people. Yes. Umesikia hiyo? When you go to the city, my son, wachana na wasichana, sijui nini, ombe. Shakahola. Wewe unakumbuka ule kijana ya nani? Alienda Nairobi siku hata ashiki simu. Ndio hiyo. Hey. Don't be like that. When you go to the city, just do your work and God will bless you. Yeah. Umesikia hiyo? Wasichana, Ukitaka bibi na msichana kuja hapa, Kwanza Nairobi hawa wafupi kisirani. Utakufa, utakufa mawazo, sawa? And remember one great African saying, that leaders are remembered by the impact they make in their lives on their society. That's how leaders are remembered, So be a leader. Sawa? So that you can be remembered. Yeah. That was a very wise man. Very wise. What was his name? Mimi. When would you be back up to that? Hey, but I am so happy. Who knew that his victory would look good? Mimi doing a fry, yeah? I'm happy. Yeah, I told you that this boy is going to be great, just like his father. Huku nisikia. Lakini sasa, my husband. We need to start settling our debts. Unajua mama mheshimiwa, hapa ikuanza kuitwa mama madei. Mama Kibali, relax. Akajanga. But you guys know that mambo ni mengi na masani machache. Hey, mama. Si mnajua? Mama, relax. Your son is now mheshimiwa. Ndio hiyo. Ni mheshimiwa. Okay, sijakata. Lakini both of you know that we have so much on our plate. Yes, we know. But does ranting and raving alleviate anything? It only makes it worse, yeah. Mama Kibali. Haina worse, Dad. Leo, mom ni kuwako frustrated tu kidogo, but sahi ni kujikaza tu. Again, I am now mheshimiwa. Things are going to be different now. Ndo hiyo. You are sure? In fact, 100% sure that Lady Luck amekuja ametusalimia mkono mwenyewe. Mwambie. Mwenyewe. Unajua mimi nikimwambia anisiki na anielewi. Wewe mwambie. Ebu shika hii uone. That's a letter from the bank. Fungua. Inasema hapa, they'll come and take the only piece of land that we have. The one that we put down as collateral for your loan. Yenye tulichukua kwa kabila. Problems are coming home again. Which home? Si nimekwambia anakuja kuchukua. Relax. Mom, okay. You're forgetting one thing. Your son is now mheshimiwa. Yeah, mheshimiwa. Deal with it. He's a mheshimiwa. Deal with it. You know, okay. What I mean by that, or what that means, okay, salary yangu ya kwanza na allowances
yenye ndapata itaenda kushughulikia all these debts that we have. Everything. You have done your work, mom, daddy. Mumefanya yenu. Acha mimi nifanye the rest. So umesikia kijana, eh? Ametupanga. Ametuweka kwa mpango. Huyu kijana anaenda kupata allowances bila amesema, eh? Atapatiwa minister for oxygen, minister for prayers. Huyu and my son. Umenifurahisha sana. Unajua tulikukazania. Tukakupigania, eh? We have lost a lot of things in this house. Kwa sababu yako. Madeni, ndio hizo zinatuandama. Si unajua? Si unajua hata wale wenye walitunyima holi ya kufanya campaign? Si unajua? Si unajua wao wenye walikuwa kusema that we the people of our community cannot have leaders, cannot give this country leaders. Usiende huko Nairobi kuaibisha kabila yetu. Wewe, don't touch my tribe kijana, usiniaibishe. Eh? Sawa? Umesikia? You know, that is the reason nili join the fight, the race in the first place. Ndio niweze kushughulikia watu huko nyumbani. So I can represent my people, our people, people of the community. Yes. I know you have fought very hard. Na nitajaribu pia. Ndio. Yeah. You have said you are fighting for the people. As you are fighting for the people. Sasa mama kibali. Hebu angalia. Mimi nimeongea we have so much on our plate. Unaona ni kama ni mchezo. Inasema nini? Hizi wanasema nani? Mose, our nosy neighbor. Si anasema ati ile pia alitupatia juu hatukumlipa. Ati sasa wanakuja kuchukua ng'ombe yetu. Our cow. The only cow that we have, Kimberly. Wacha ujinga. Keep well. Dile na that. Don't be cowed. Don't be cowed. Yeah. It shall not get to that. But I feel like we have so much na nyinyi hamuelewi. Mama. Wewe ni uelewi. You are forgetting one thing. Yes. Your son is now mheshimiwa. Sawa basi. Sawa. Ukisema mtashughulikia, mtashughulikia. Acha mimi niwaamini basi. Si ndio? Kijana, si utashughulikia? Utashughulikia kila kitu. Ukienda pale Nairobi kizungu iko? It is there. It is there. You have it. I have it. Huyu atashughulikia anyway. Kabla wewe si tukubariki. I have just the thing. You have it. Yeah? That's your mother. So unamuelewa? Sielewi? Yenda anajua. Mwana wa Mary Bayaye, mwana wa Mary Bayaye, ko mwana wa Mary Nechi, oyero mwana wa Mary Bayaye, mwana wa Bayaye, ko mwana wa Mary Nechi, mwana wa Mary Kibali, mwana wa Mary Bayaye, ko mwana wa Mary Mwana wa Mary Kibali, mwana wa Mary Bayaye ko. Mwana wa Mary. Eh. Mwana wa Mary. Mwana wa Mary. Eh mwana wa Mary ne shehoyero. Eh mwana wa Mary. Eh mwana wa Mary ne shehoyero. Ai. Yeah. Atwezi sawi. Yeah? Lazima shanshani. Lazima shai usitoe na usitoe. Eh. Hiyo ni laana, yeah. It's a taboo. It is a taboo. Mama yako akikupea kitu, vaa nayo mpaka kwa ndege. Yes. Na ukishuka, tembea nayo. Unatembea nayo mpaka mbali. Na ukifika kwa nyumba, unaona kama hizi. Hizi tulipatiwa na chocho yako. Eh. Unaona kama tumetupa? Hatutupa. Kwa hivyo wewe utafute tamaduni zako utupe, utajua juu. Okay. Yeah. But at least sio kuku. Yo kubeba ndege kwa ndege kidogo. Hey, mzazi. Hiyo yenyewe iko tutachinja nikirudi as homecoming, nikiwa mheshimiwa proper. After swearing in. Unasema kinyo unataka. Tutapikia. Yo ni akili nzuri sana. Yo ni akili nzuri. Since when did you start making sense? Ama ni zikura. Wewe acha. Nimeheshimiwa na kuna kilio wewe. Hey. Sasa my son. Yes. Si tukuombe basi kabla uende. Uende na baraka za Mungu. Si ndio? Piga magoti. Mungu Baba, tunakuja katika kiti chako cha enzi siku ya leo Baba. Tunasema ni asante Baba kwa ushindi ambao umetupa Baba. Kijana yetu Kibali Baba, kibali chetu cha kuishi, ameweza kushinda. Asante Baba.
Anapoenda mjini baba uwe naye. Na kile atakachofanya baba ukibariki. Ndio Mungu ukibariki. Oh, asante. Ndio baba, asante. Na akitaka msichana baba usimsahau. Oh, Mungu apo kwa msichana. Arudi nyumbani. Arudi nyumbani Mungu. Haleluya. Asante baba. Asante. Asante sana. Asante. Uwe naye kila siku baba na usimsahau. Ndio baba. Haleluya. Haleluya. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. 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 My son. Yes. Go away. I love you so much. Hi. Sawa, baba yako atakufikisha. Okay. Kijana, you are now a leader. You are now representing your people. Yes. As I say, usiaibishe kabila yetu. Sawa? Yes. Okay. Mama Kibali. Yes. Let me... Sawa, sawa. Here with him, sindio? Haya. Haya. Haya, see you. Okay, okay, okay. Sawa.